Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Nasor, kama unavyotazama alhamdulillah. Hiyo ni harakati ya upigaji wa kivaranda pale cha slope. Maana sasa hivi kimekuja bati, baadaye kitakuja kujengewa udongo tofali kwa ajili ya kuja kumwaga pale. Hapo atakuwa anakaa mzee wetu anapumzika pale alhamdulillah rabbil alamin. Hiyo ndio harakati ambayo imefikiwa kwa sasa. Shukran. Thank you.